Viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, shughuli hii ya leo kwetu sisi Jeshi la Uhifadhi ni hatua muhimu sana, kwani tumeweza kuongeza idadi ya makamishna wasaidizi waandamizi katika management ya Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro. Makamishna wasaidizi waandamizi ndani ya Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro, pamoja na majukumu mengi walionayo, ndio washauri wakuu wa kamishna mkuu. Hawa ndio engine ya kuifanya mamlaka iweze kusonga mbele kama watatimiza wajibu wao kikamilifu. Nitoe wito kwa ndugu zangu mliovalishwa vyeo hii leo. Kumbukeni, vyeo ni dhamana. Katimizeni wajibu wenu kwa kuhakikisha kuwa mnasimamia vizuri idara mnazopewa au mlizonazo, lakini pia ni vyema kuzingatia sheria, taratibu na kanuni za taasisi. Kama tulivyoshuhudia makamishna wasaidizi waandamizi waliovishwa vyeo leo na kutumikia idara ya fedha pamoja na idara ya teknolojia ya habari ya mawasiliano. Kwa upande wa idara ya fedha, idara hii ina jukumu la kusimamia ukusanyaji wa mapato na matumizi. Nikutake mkuu wa idara hii kasimamia imara ili mapato yetu yazidi kuongezeka. Mwaka huu malengo yetu ni kukusanya shilingi bilioni 350. Ni jukumu lako wewe na timu yako kwa kuunganisha nguvu na management yote kuhakikisha kuwa lengo hili linafikiwa. Mheshimiwa Rais ametukumbusha juzi na anahakikisha kwamba tunaboresha hata miundombinu ili tupate tija na watalii kutosha. Ili tuweze kufikia lengo hili na hata kulivuka, tunatakiwa kuwa wabunifu wa vyanzo vipya vya mapato na kuanzisha mazao mapya ya utalii ili tuweze kuingiza fedha zaidi. Tuna maeneo yetu ya Kimondo kule Songwe pamoja na Amboni mkoani Tanga. Nenda kasimamia maeneo haya yawe ni faida, na imani yangu kubwa kwamba kama mtaongeza ubunifu, mamlaka itapata fedha nyingi kupitia Kimondo cha Songwe na magofu ya Amboni. Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro la kuwavalisha vyeo wenzetu waliovalishwa vyeo. Kwetu sisi fursa hii ni muhimu sana na ina maana kubwa sana. Moja, tunapata watendakazi wapya, lakini mbili, inathibitisha kwamba tunakuwa imara zaidi katika kuwa na timu inaweza kutenda kazi, kutekeleza majukumu yetu muhimu ya kusimamia uhifadhi na kuendesha shughuli za utalii, ikiwa ni kuhakikisha kwamba shughuli tunazoendesha zinachangia katika ustawi wa jamii, zinachangia katika maendeleo ya kiuchumi ya Tanzania na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena tunawashukuru sana kuungana na sisi katika shughuli hii, na hii inatutia moyo katika kuendelea kutekeleza majukumu yetu tuliyopangiwa, na tuna hakika tutaweza kutekeleza majukumu yetu kwa ufanisi mkubwa zaidi ili kuchangia katika kukuza uchumi wa nchi ambao unaongozwa na dira ya serikali ya awamu ya 6 ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kama mnavyojua kwamba utalii ni sekta moja kati ya sekta vinara zinazochangia katika uchumi wa nchi hii, na utalii huu unatokana na uhifadhi endelevu tunaofanya. Kwa hiyo sisi kama mamlaka ya Ngorongoro tunaendelea kutekeleza majukumu haya kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, ikiwa ni pamoja na wadau walioungana na sisi. Kwa mara nyingine tena
Tunawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki katika shughuli zenu mnazoendelea nazo, na muendelea kutunga mkono na kushirikiana na sisi katika kutimiza shughuli na majukumu yetu. Kwa majina naitwa Amani Hamisi Makota, ni mkuu wa kitengo cha TEHAMA. Kama leo ambavyo mmesikia kwamba hapo tumevalishwa vyeo na tumejiunga na makamishna wenzetu wasaidizi hapa Ngorongoro katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais katika especially katika kitengo changu cha TEHAMA. Kama mlivyomsikia Mheshimiwa Mwenyekiti Afande ameelekeza kwamba tuhakikishe mifumo inasomana na taasisi zingine, lakini tuhakikishe kwamba tunaboresha mifumo kwenye taasisi yetu ya Ngorongoro. Kwa hiyo hilo ndio tumekuja kujipanga na tutalitekeleza kwa kasi ya kama alivyoelekeza mwenyekiti. Kwa ajili ya ushirikiano na kuondoa zile taarifa za upotoshaji, tumeona maelekezo ya pande. Lipi ambao mnaona kwamba ikifanywa kazi kwa mapema, kwa ushirikiano ambao mlionao itafanywa kazi na baadaye mkapata matokeo ambayo mnatarajia? Kikubwa ni kuhakikisha kwamba tunatoa taarifa muhimu na sahihi kwa wakati. Kwa hiyo niwaahidi kwamba taarifa zote ambazo zipo zitakuwa tunaziupdate kila wakati kwenye website yetu na kuhakikisha kwamba jamii inapata taarifa sahihi kwa kupitia mifumo yetu. Kwa hiyo sasa hivi tutaboresha mifumo, kwa hiyo kila kitu jamii itakuwa inakipata kwa wakati kupitia kwenye mifumo yetu ya Ngorongoro.